unafeel vipi katika moyoni? Ama kwa kweli bila shaka tunasikia vizuri manake tumezoea. Na hii imekuwa kwa kwangu nimefuga bao ya 72 tangu tuanze kuchezea Kameme FM mwaka 2004. Asante. Tumezoea, tumecheza takribani zaidi ya miaka 10 na kitu. Asante sana. Go erige mwirore ri kana muziki. Umwirore ri wa Kameme TV na muziki ri wa Kameme FM. Magutanyaga ukoro ugifuga makiria ya bao emwe. Ah hii magutanyaki thine waga fira kana torekeide. Ah gwishiria makwirigira bao makiria maigire. Todo gusia ni natuwa dako mibaransa ni nzuti niya dako kiri ya bao idhatu na toke dako ni odoola ata na makiri ya monotoke dhaka mefire natuwa daka siyana isi nini izu ya natuwa kiri ya kwa ya natuwa hera hiri ya game siyana isi nini nito siye molal isi ono shiki otaku dhaka kubu wa siyari kehe yoke ya mviro ama kono ke tuwale mwanda kune izu ya natuwa hiri waka mweke kau dao siyana isi oke siye kamweke ndego kuende kajire gea weza mawira haleja abaji ze tutia wetero madhomo mamafuku. Asante sana deke rina muzea kiege hii gukawanya irefi hii yage tuwele maodo mere matato muzikiraria arashiragia hii gukadage hota goge zaka tatuere hii wakia jire india goge zaka na eno nebao yaku yaka igana ere ware kia goge fuga omane atendia diya ale adwe maji siko mahali niko niye diare ade niye kubakana banyanya na fuki niko hodhia ori ori ufugeta ino ni bawe yaku yaka igana bawe kwa kumana kwa jenye mbiro yore ino ni bawe yaku yakana todo mose sikanyina nwa udigete na bawe mwe leo ni yaku yaka todo vya taka keda na nika taka nyanya ori ya teva istuari na mbore niye higo enyi tane tena inyogu niye na jikale hato ikira kania. Aikari ya goko naibasha hii matanye baushigana kana mwirole liwa Kameme TV atanye baushigana mbilo ya waboda boda oka iba kipakia ifuda mwere ya duanyu tita mare hola istuari vegyo mwono vegyo mwono goro gire kire liya na aba uweleze mtazamaji pengine majine pengine mambo yuko vipi kufikia sasa una feel namna gani mpaka sasa. Gwishira deta gusa gusa na captain wa team ya Kameme TV go doa bera tori tiri ya kenu ni koho tuwa na oso tiko kwa tukere liria muno maudu megi referent wa na maudu maria maekika gwishira nge mita ya bera ya Kameme TV na Kameme TV na Kameme FM honi makareto magi zaka izo tukoreto toge zaka kurea zaki ito toge tiri ya taga dobe na age matina koro magi uka na do makire weira na do toge koro toki uka kemo ya gie uka kemenya ureme ukoro magi kana Kameme FM tumere yeke nokia bereria. Game wegi, maga akoro makiona maudu matari mwona. Adi hii moja kororani wa Kameme TV, akoro agetana ke kuma kweguza guza, dini wala fila kaya tuwele keide. Gweshida ndelege toko otoke za akidia team strong, toko otoke nyitana Kameme TV na Kameme FM, kogo toko otoke team strong. Teamu ya boda boda, kata team ya woko naivasha, maga akoro makiregrena maudu maruru. Game yoto anda kasi, jiko erute game yote. Toko menyatu ina game yoke, kuko nogi ya toko nogi ya toke mpira kuko rotke iga hinyo gina tuke zake game yoke. Kwa game yoke koro kero mirina, toko kwa zaka na hinyo wito yote. Bengi omono makiria, denki na gina mudo wa musha, pengine utujuze majina yako, na pengine unafeel, ama unahisi vipi kwanza kabisa kufika katika eneo hili la Naivasha. Amine Twali, cameraman Kameme TV, mifika Naivasha, si marangu ya kwanza, experience imekuwa fiti, weather imekuwa poa. Tumecheza game, tumefungwa, hatuko na tarajia kufungwa. Mi personally nilikuwa strong, nilikuwa na expect tunafunga bao kaa tatu, but hizo tatu ndio sisi tumepokea. So ku congratulate opponents wetu wapiga bao tatu safi, na sisi kama Kameme TV tutarudi tu busy. Kitu imetulemea tumekuwa unfit, but tukirudi hivyo tutaenda turekebishe mawili matatu penye tumekosea. Asante sana. Pengine utujuze tu ni changamoto gani ambazo pengine mlikuwa nazo katika uwanja, na pengine kulingana na wewe makosa ilitokea wapi? Kwanza tuko hiyo fitness ndio kidogo imekuwa challenge kubwa, then kama team unit hatujajuana vizuri, tumekuwa na time kidogo sana ya kuprepare. So tukirudi kwa dressing room to address hizo issues mbili, tutakuwa sawa. Game next ni kufinya watu. Kwa hivyo makosa ama changamoto kubwa si uwanja, ni uwanja ni ya tatu. Kitu ya kwanza ni fitness. Tungekuwa fit, kiwanja iko shida, tungesema ni kiwanja, but sasa hizi ni fitness imetulemea. Asante sana muzikeria na mwirore wa Kameme TV na goko Naivasha toka kasanduo ni goko roge kore haramofi na gataka taine wa boda boda na combination ya Kameme TV kore jia.
tue mwena ore mbunge wa studio kwege shimo Joseph wa kejerate mena mudogo ito jeni keharamu wa shimo wa mbunge wa koko kuma kore niye gage toka kasanduo over to you mbana geshimo.